Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Especially kuna movie ulicheza kama Changudoa. Naipenda ile movie. Ile movie nimeshaiangalia na iangalia hainichoshi. Kukuuliza swali Merino. Ni kitu gani ambacho wewe unatamani kifanyike ili moyo wako uwe na amani? Wachane na Frank. Achane na Frank alafu. Nikishaachana na Frank iweje? Moyo wangu utakuwa na amani, mtakuwa umenifurahisha. Ni pale lile trailer sijamaliza. Unajua ni pale nataka nimeongee kidogo. Unajua ile Susan anatharau sana. Afa anajua naye ndo queen. Yaani ndo kajaliwa kila kitu mzuri yeye. Shape yeye. Mabwana yeye sasa mimi nataka apoteze hao mabwana yake anaofanyana na wanamtia ujeuri tuone ataishi vipi mjini. Ndoa yangu Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili.